Tutaongea kuhusu nidhamu za kiroho, lakini unaweza ukaita somo langu shule ya Kristo. Ukimwangalia Yesu wakati alipokuwepo hapa duniani, ukimwangalia Yesu wakati akiwa hapa duniani, utaona vitu kadhaa vifuatavyo. Ukiangalia maisha yake pale kwenye Injili, ukisoma zile Injili 4 zile, Mathayo, Marko, Yohana na Luka, vile ndio vitabu vya maisha ya Yesu. Kwa ukisoma maisha yake hapa duniani, utaona vitu kadhaa vifuatavyo. Cha kwanza, utamuona mtu ambaye alikuwa na ufanisi sana kwenye mambo aliyokuwa anayafanya. Alikuwa na ufanisi wa hali ya juu. Kiasi kwamba Yesu alikuwepo hapa duniani zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Lakini leo mwaka wa 2026 tunayaongelea mambo ambayo Yesu aliyafanya miaka 2000 iliyopita kama vile aliyafanya jana. Yaani bado yana nguvu, bado yana ushawishi. Kwa kimsingi maneno ya Yesu ndio maneno yanayoongoza kwa kutumika kwenye mazungumzo ya watu. Maneno ya Yesu, maneno na misemo ya Yesu. Hata mtu ambaye sio Mkristo, hajawahi kwenda kanisani, ukienda kumuuliza kama ameshawahi kusikia watu wakisema nabii hakubaliki kwao, mtu wa dini yoyote ile atakuwa ashawahi kusikia hiyo. Lakini hayo ni maneno ya Yesu. Na hiyo ni moja hapo kati ya misemo na maneno ambayo ya Yesu Kristo ambayo yanaishi hadi leo. Na kwa kukumbusha, Yesu hakuacha kitabu chochote. Yesu hakuwahi kuandika kitabu. Wala Yesu hakuacha jengo la kanisa lolote. Yeye alikuja akaishi miaka 33, kwenye hiyo miaka 33 akafanya kazi miaka 3.5, alafu akaondoka. Lakini sasa hivi kuna vitabu kwa mamilioni vilivyoandikwa kuhusu Yesu Kristo na maisha yake na maneno yake. Kuna majengo kwa mamilioni yaliyojengwa kwa sababu ya Yesu Kristo na nguvu. Sasa hiyo inakuambia kwamba ni mtu ambaye aliishi maisha yake kwa ufanisi sana. Ni mtu ambaye alikuwa na ufanisi wa hali ya juu sana kwenye mambo ambayo alikuwa anayafanya. Nenda na mimi, kuna mahali naenda, kwa hakikisha unanishika vizuri, sikuache mahali. Hata Yesu kuuawa kwake, hata kuuawa, unajua Wayahudi walikuwa wanamtafuta kwa muda mrefu. Lakini kilichofanya waharakishe kumuua ni baada ya Yesu kufanya kitu ambacho kwa mujibu wa Mafarisayo na Masadukayo, wangemwacha baada ya pale nchi nzima ingemfuata. Na hicho kitu chenyewe ni baada ya Yesu kumfufua Lazaro aliyekuwa amekufa siku 4. Biblia inasema hivi kwenye Yohana 11:45 hadi 48. Haya maandiko yaandike tu, maana nitakuwa nayataja kwa haraka. Yohana 11:45 hadi 48, Biblia inasema, basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu kuyaona yale aliyoyafanya wakamwamini. Hebu sema wakamwamini. Lakini wengine wakaenda zao kwa Mafarisayo wakawaambia aliyoyafanya Yesu. Sasa sikiliza hapa. Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza, wakasema, tunafanya nini? Maana mtu huyu anafanya ishara nyingi. Sikiliza hapa mwisho. Tukimwacha hivi, watu wote watamwamini. Hebu sema watu wote watamwamini. Asante. Na Warumi watakuja, watatuondolea mahali petu na taifa letu. Sasa Yesu alikuwa na ufanisi kiasi kwamba ilikuwa ukimwacha tu amke asubuhi, apige mswaki, anywe chai kama walikuwa wanakunywa chai, halafu atoke tu huko nje awe Yesu, yani afanye mambo yake kama Yesu. Baada ya muda unakuta taifa zima linamfuata. Kufufua wafu, huyo hakuwa Lazaro, hakuwa mfu wa kwanza ambaye Yesu alikuwa amemfufua. Yesu alikuwa ameshafufua wafu wengine kabla ya huyo. Lakini kifo cha Lazaro kilikuwa ni tofauti. Kwa sababu katika imani ya Wayahudi walikuwa wanaamini kwamba mtu akifa ndani ya siku 3 zile baada ya kufa, roho yake inakuwa bado haijafika inakoenda. Kwa amekufa ndio, lakini roho yake bado inazunguka, iko mahali fulani angani huko, bado inatembea, haijafika. Kwa hiyo walikuwa wanaamini kwamba ndani ya siku 3 kufufuka inawezekana. Ndio maana Yesu alipokuja, Martha anamwambiaje?
Anamwambia ananuka sasa siku 4. Hiyo siku 4 aliitaja makusudi kama kumkumbusha Yesu kwamba sasa hivi hapa hakuna tunachoweza kufanya. Huyu mtu hata kama roho yake ilikuwa inaenda mbinguni ishafika kwa imani zetu tulivyokuwa tunaamini. Kwa anamwambia huyu tumwache, yani shughuli yake imeshaisha. Na Yesu alifanya makusudi kwa sababu alitaka waone kwamba sio tu kwamba anaweza akafufua hata mtu aliyekufa ambaye haiwezekani tena. Shughuli yake inaonekana imeshaisha. Bado Yesu akija anamwambia Martha, mimi ndio huo ufufuo na uzima. Yaani kama watu waga wanafufuka, mimi ndio huwa ninafufuaga. Huyo ndio Yesu Kristo. Kwa baada ya Yesu kumfufua Lazaro, Biblia inasema wakuu wa Wayahudi kwanza wakataka wamuue na Lazaro mwenyewe. Alifikiria umefufuliwa, alafu uwepo wako tu kwa sababu unafanya watu wengine wamwamini Yesu, wale wakuu wa Wayahudi wanataka kukuua na wewe. Walipoona hawawezi kumuua Lazaro, na kila anayekuja mjini anakuja pale kwa kumuona Lazaro, akimwambia bwana, huyu hapa ndo Lazaro, alikuwa amekufa siku 4. Yesu akamwambia Lazaro, njoo huku. Lazaro akaja. Wakisikia hiyo, Biblia inasema wakamwamini Yesu. Kuhani mkuu anasema tukimwacha Yesu aendelee, nchi yote itamwamini. Nachojaribu kukuambia ni kwamba Yesu alikuwa ni mtu mwenye ufanisi. Kwa hiyo ukisoma maisha ya Yesu utamuona mtu ambaye alikuwa na ufanisi sana kwenye mambo yake ambayo alikuwa anayafanya. Petro ameenda nyumbani kwa Kornelio. Hii ni baada ya Yesu kufufuka, baada ya Roho Mtakatifu kushuka. Petro ameenda nyumbani kwa Kornelio, halafu amefika pale anamkuta Kornelio na familia yake, anaanza kuwaambia habari za Yesu. Hebu sikiliza anachowaambia. Hiyo ni Matendo 10:38. Matendo 10:38 anasema, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Hebu sema kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Asante. Naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Petro anatupa habari kwa kifupi, anatupa summary ya Yesu Kristo ni nani. Anawaambia hizi ninazowaambia ni habari za Yesu Kristo wa Nazareti, jinsi ambavyo Mungu alimtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, halafu akaenda huku na huku akitenda mema. Yesu alikuwa akitoka nje akitembea, alikuwa anaacha stori za matendo mema. Akipita mahali kwenye kijiji, alikuwa akipita hapo ataacha matendo mema ambayo yatasemwa kwa miaka na miaka inayofuata. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye ufanisi. Baada ya Yesu kufufuka, wanafunzi walikuwa hawaamini bado kwamba ni Yesu na ni kweli amefufuka. Biblia inaongea kuhusu wale wanafunzi wawili ambao walikuwa wako njiani, wanaenda kwenye kijiji cha wapi? Cha Emau. Halafu wakawa wanaongea, kwa sababu ilikuwa ni habari kubwa. Yesu amekufa, kila mtu anajua. Halafu zikaja habari kwamba amefufuka. Kwa hiyo wanafunzi wenyewe walikuwa wanajadiliana, lakini bado hawana uhakika. Biblia inasema walipokuwa njiani wanaongea, mtu mmoja akawatokea. Kumbe huyo mtu mwenyewe ni Yesu. Halafu Yesu akaanza kuwauliza sasa, bila wao kujua, kwamba ni habari gani hizi mnazoziongea huku mkiwa mnatembea. Biblia inasema wale watu ni kama wakakasirika hivi. Yaani wakamwambia, ni wewe umetokea wapi? Yaani hapa sasa ninakupa kwa maneno yangu. Yaani wewe ni mgeni hapa Yerusalemu? Haujui, yaani imekuwaje hujui kinachoendelea, unatuuliza kwamba tunaongea nini? Halafu sikiliza wanachomwambia. Sasa baadaye wakaamua kumjibu. Biblia inasema wakamwambia mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Hawa watu hapa walikuwa hawahubiri. Sio kwamba wanafunzi walikuwa wanamhubiria Yesu. Walikuwa wanamsimulia tu kwamba Yesu alikuwa ni nani. Wanamwambia Yesu, yaani hatujui kama amefufuka au hajafufuka, lakini tunajua kwamba hakuwa mtu wa kawaida. Wanamwambia habari za Yesu, yule mtu nabii. Yaani hatujui kwamba Yesu ni Mungu, lakini tunajua kwamba hakuwa mtu wa kawaida. Alikuwa ni mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na katika kunena mbele za Mungu na mbele za watu wote. Kuanzia leo, baada ya semina hii, watu watakuwa wakiongea kuhusu wewe,
Hawataongea tu kuhusu wewe kama mtu wa kawaida, watakuwa wanaongea kuhusu wewe kama mtu ambaye ana neema fulani ya kimungu juu yake. Walikuwa hawamwongelei Yesu kama Myahudi tu, wanasema habari za Yesu, mtu nabii, mtu ambaye kuna wingu fulani la kimungu liko juu yake, kuna mafuta fulani ya Roho Mtakatifu yako juu yake, kuna neema fulani ya Mungu iko juu yake. Kwa hiyo kuanzia leo watu wakikutaja jina lako watakuwa wanaongezea kwamba yule fulani, mama fulani, yule mtumishi wa Mungu, yule mama fulani, yule baba fulani, yule mtu wa Mungu, yule aliyejaa Roho Mtakatifu, mwenye nguvu katika kunena na katika kutenda. Huyo ndo Yesu Kristo. Huyo ndo Yesu Kristo. Kwa hiyo ukimwangalia Yesu unamuona mtu ambaye alikuwa na ufanisi. Kitu cha pili, ukimwangalia Yesu unamuona mtu ambaye alipitia majaribu yote hapa duniani. Nani ambaye ameshawahi kupitia majaribu hapa? Sasa hayo majaribu yako wewe uliyoyapitia yote Yesu aliwahi kuyapitia. Kwa hiyo ukimwangalia Yesu unamuona mtu ambaye alipitia majaribu yote na akashinda. Aliishi maisha ya ushindi dhidi ya majaribu. Aliishi maisha ya ushindi dhidi ya majaribu. Wanatheolojia wanasema kuna uwezekano mkubwa hata baba yake Yesu Yusufu alifariki kipindi ambacho Yesu bado yupo duniani. Kwa ukimuuliza Yesu habari za kuwa mtoto wa kwanza nyumbani ambaye baba yake amefariki alafu ameachiwa jukumu la kulea familia, Yesu atakwambia mimi hizo habari ninazijua, kwa sababu hata mimi nimeshawahi kuishi maisha haya. Nimeshawahi kuwa kijana pekee ambaye familia yangu inaniangalia, mama yangu na wadogo zangu wananiangalia. Inabidi nifanye kazi niweze kuwalisha, niweze kufanya kazi niweze kuhakikisha familia inasonga. Kuthibitisha kwamba Yusufu hakuwepo hata akiwa msalabani, Yesu alimwacha mama yake kwa nani? Kwa Yohana. Kwa kama mume wake angekuwepo asingemwachia Yohana. Kwa ukienda kwa Yesu una uchungu wa kufiwa, Yesu atakwambia mwanangu, ninakuelewa kwa sababu hata mimi nimewahi kufiwa nikiwa duniani. Nimeshawahi kupoteza mzazi, nimeshawahi kubeba majukumu ya kiuchumi na kifedha, nikapambana mambo yakaenda. Kwa huwezi kwenda mbele za Yesu akwambie sikuelewi. Mtu mmoja akawa anasema kwamba mimi Yesu hajawahi kuoa, kwa changamoto zangu za ndoa hazielewi. Akaulizwa hivi, kanisa ni nani? Akasema kanisa ni bibi harusi wa Kristo. Kwa kama ni bibi harusi wa Kristo, changamoto ambazo kanisa linampa Yesu Kristo ni changamoto za nini? Changamoto za mahusiano. Kwa kama wewe, unajua kanisa ni wewe, kanisa sio jengo. Kwa kama ushawahi kuwa na changamoto yoyote ya kimahusiano wewe na Yesu, maana yake ulimpa Yesu changamoto ya kimahusiano. Yesu anajua hata kuishi na mwenzi ambaye sio mwaminifu. Ni mara ngapi wewe na mimi hatujawa waaminifu kwa Yesu? Kwa huwezi kusema Yesu haelewi changamoto za ndoa. Kuna mtu akasema Yesu hakuwa na watoto, kwa changamoto zangu za malezi, mimi wanangu saizi ni mateenager na waongea nao hawansikilizi, kwa nikienda kuomba kwa Yesu hanielewi. Akaambia hivi, wewe kwanza wewe ni mtoto wa nani? Akasema mimi ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo changamoto zako zote za malezi ulizowahi kuwa nazo ulimpa Yesu. Kwa hiyo huwezi kusema Yesu hakuelewi. Yesu anaelewa. Alipitia hizo changamoto zote. Alipitia hizo changamoto zote na akashinda. Ndio maana mwandishi wa Waebrania miaka mingi baadaye sasa akiwa anatafakari maisha ya Yesu kwenye Waebrania 4 mstari wa 15. Waebrania 4:15, mwandishi wa Waebrania anasema, kwa kuwa hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuliana nasi katika udhaifu wetu, lakini tunaye mmoja ambaye alijaribiwa kwa kila namna. Hebu sema alijaribiwa kwa kila namna. Lakini tunaye mmoja ambaye alijaribiwa kwa kila namna kama vile sisi tujaribiwavyo, lakini yeye hakutenda dhambi. Kwa majaribu yako yote wewe sio wa kwanza. Unaweza ukawa na majaribu ambayo mchungaji hajayapitia. Unaweza ukawa na majaribu ambayo hata mimi sijawahi kuyapitia.
lakini huwezi kuwa na jaribu ambalo Yesu hajalipitia. Kwa ukienda mbele za Mungu ukiwa na changamoto zako, Yesu anakuelewa. Yesu anakuelewa kwa sababu ndio maana alikuja duniani ili aweze, akisema yeye ni kuhani mkuu, awe ni kuhani mkuu ambaye anaelewa changamoto zako, anaelewa mapito yako, anaelewa mapito yako. Lakini kitu kingine, ukiangalia maisha ya Yesu, unamuona mtu ambaye alikuwa na utulivu sana wa ndani. Alikuwa na utulivu wa ndani. Unajua kwenye Injili zote hakuna hata sehemu moja ambayo Yesu amewahi kukimbia. Yaani alikuwa amechelewa mahali akakimbia. Mimi wakati nakuja leo nilikuwa nakutana na foleni. Au tukifika sehemu ambayo haina foleni tulikuwa tunakimbia. Lakini Yesu hakuna hata sehemu moja ambayo alishawahi kukimbia. Na unajua huwezi kukimbia huku nje kama huku ndani ukimbie. Unaanzaga kukimbia ndani huku kwenye mawazo, alafu unakimbia na huku nje. Lakini Yesu alikuwa na utulivu wa hali ya juu sana. Yaani kama yuko njiani anaenda kumponya binti Yairo, alafu anakutana na mwanamke anayetoka damu, anamgusa pindo la vazi lake, yuko radhi tuchelewe huko kwa Yairo. Tukifika huyo binti yake amekufa, tutamfufua, lakini hatutakimbia. Huyo ni mtu ambaye alikuwa na utulivu wa hali ya juu sana. Sasa unajua mojawapo kati ya sifa kubwa za hiki kizazi cha leo hiki cha Gen Z, ushawahi kusikia ma-Gen Z? Sifa kubwa ya Gen Z kwa mujibu wa tafiti ni kukosa utulivu wa ndani. Na ukiongezea na mitandao ya kijamii hapo, hiyo ni petroli umeongeza kwenye moto. Kuna kitu kinaitwa anxiety, sonona, msongo wa mawazo, takwimu za kujiua ziko juu, zinaendelea kuongezeka kila siku. Kwa nini? Kwa sababu ya kukosa utulivu wa ndani. Yesu alikuwa na utulivu wa hali ya juu. Hata kipindi ambacho alikuwa kwenye pressure, alikuwa kwenye mbinyo. Hebu fikiria pale mlima wa Mizeituni, wamekuja askari pale, tayari Yuda ameshamsaliti, washamuona Yesu ni huyu, anajua kabisa anakamatwa na anaenda msalabani. Lakini Yesu ana utulivu wa kuweza kuona sikio la mtu limekatwa, sikio la mtu ambaye anakuja kumkamata, alafu analiokota, analirudisha. Hivi umeshawahi kupitia changamoto tu ya kawaida? Labda huna ada, unajua shule labda inafunguliwa wiki ijayo, alafu huna ada, alafu anakupigia simu tu mdogo wako, si anakuomba hela ya nini? Unakumbuka ambavyo ulimjibu? Naambia bwana, hata mimi mwenyewe nina changamoto zangu. Kwa kila mtu ashinde mechi zake, si ndio tunasemaga hivyo? Kwa Yesu angeweza kumwambia yule jamaa, bwana wewe umekatwa sikio, lakini mimi mwenyewe hapa nina issue zangu sasa hivi hapa, nimekuja kukamatwa. Kwa kila mtu afocus na mambo yake. Lakini kwa sababu utulivu wake ulikuwa hautokani na mazingira, ulikuwa hautokani na kile kinachoendelea kwa wakati huo. Yaani ule utulivu wake ulikuwa ndo yeye. Kwa kuna pressure, hakuna pressure, yeye ni mtulivu. Kwa kuna changamoto, hakuna changamoto, yeye ni mtulivu. Hivyo ndivyo alivyokuwa. Huyo ndo alikuwa yeye. Anafika mbele ya Pilato amepigwa sana, lakini yuko pale. Hebu kwa mojawapo ya sehemu ambazo zina punch, zina mazungumzo yaliyonyooka, ni mazungumzo ya Yesu Kristo na Pilato. Yesu amepigwa, anatoka damu, ameburutwa, amesukumwa kule na huku, lakini yuko mbele ya Pilato anamwambia, ufalme wangu mimi sio hapa duniani. Ufalme wangu ungekuwa hapa duniani, wafuasi wangu wangenipigania. Lakini mimi nimekuja kuishuhudia hiyo kweli. Pilato anamuuliza hiyo kweli ni nini? Huyo ni mtu ambaye alikuwa na utulivu wa hali ya juu. Na huyo mtu ni wewe sasa katika jina la Yesu. Hautakuwa unaendeshwa na matukio. Hutakuwa una mood swing. Yaani leo uko hivi, kesho uko hivi. Watu inabidi hata kuja kuongea na wewe inabidi wakuvizie. Wasema jamani leo yukoje mood yake? Abia bwana leo anatabasamu njoo. Bwana leo amepata mgao wa vikoba, amepata hela kwa ana furaha. Lakini kuna siku tu ukikuona ukipita tu hata usalimii, wanasema leo mashetani yake yameamka.
Sasa wewe umeokoka, huwezi kuwa na mashetani, si ndio? Lakini Yesu Kristo alikuwa na utulivu, alikuwa na utulivu wa ndani. Sasa haya yote niliyokuambia, hayo ni matokeo. Haya matokeo Yesu aliyatoa wapi? Huu utulivu wa ndani aliutoa wapi? Huu ufanisi aliutoa wapi? Huu ushindi dhidi ya majaribu aliutoa wapi? Huko kuliishi kusudi la Mungu kwa ukamilifu wake alikutoa wapi? Nataka sasa niende nikakuonyeshe kanuni kadhaa ambazo Yesu alizitumia. Sasa haya yote haya tuliyoyasema, haya ni matokeo. Haya matokeo Yesu aliyatoa mahali. Kwa ukiangalia pia maisha ya Yesu Kristo, utaiona kanuni inayoitwa nidhamu za kiroho. Hebu sema nidhamu za kiroho. Kwa ukimwangalia Yesu, utamuona pia mtu ambaye aliziishi nidhamu za kiroho. Tukiongelea nidhamu za kiroho, ndio tunaongelea Ukristo wenyewe, ndio tunaongelea practical Christianity. Ni Ukristo ule wa vitendo. Sasa ule Ukristo wa uhalisia wenyewe. Nidhamu za kiroho, tukiongea kuhusu nidhamu za kiroho, tunaongea kuhusu maisha ya maombi, tunaongea kuhusu maisha ya mifungo, tunaongea kuhusu maisha ya neno, kusoma na kutafakari neno, tunaongea kuhusu maisha ya Injili, maisha ya kuambia watu wengine habari za Yesu. Tunaongea pia kuhusu maisha ya kudhamiria na kuchagua kuishi maisha matakatifu. Hizo ndo nidhamu za kiroho. Kwa ukiangalia maisha ya Yesu, usiangalie matokeo peke yake, angalia pia kanuni alizozitumia. Kwa ukiangalia maisha ya Yesu, utagundua yalikuwa ni maisha yaliyojaa kanuni zinazoitwa nidhamu za kiroho. Kanuni zinazoitwa nidhamu za kiroho. Ukisoma Marko 5:35 kwa mfano, Marko 1:35. Marko 1:35 inasema hata alfajiri na mapema sana, huyo ni Yesu anaongelewa, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Yesu alikuwa ni mtu wa maombi. Alianza siku zake alfajiri mapema na maombi. Kwa ukija kukutana naye saa 5, saa 6, anafufua wafu, anatenda mema, anashinda majaribu. Ujue kwamba hiyo siku alianzia kwenye kanuni inayoitwa nidhamu ya kiroho. Kwa Yesu alikuwa ni mtu wa maombi. Yesu alikuwa ni mtu wa maombi. Marko anasema alfajiri na mapema sana, wakati watu wengine wamelala, Yesu alianza siku yake mapema na maombi. Wangapi wanamuelewa mwalimu mchana wa leo? Amina. Kabla ya kuchagua wanafunzi 12, kabla ya kuchagua wanafunzi wale 12, ukisoma Luka 6:12 hadi 13, Yesu aliomba usiku mzima. Alifanya mkesha wa maombi. Alifanya mkesha wa maombi. Unajua, kama unataka upate matokeo kama ya Yesu, lazima uziishi kanuni ambazo Yesu aliziishi. Yesu aliishi kanuni ya maombi. Biblia inasema kwenye Luka 6:12, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hebu sema akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Asante. Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume. Kabla ya kufanya maamuzi makubwa, Yesu aliomba kwa masaa ya kutosha usiku kucha. Biblia inasema hata ilipofika mchana. Huwezi kuwa unafanya maamuzi makubwa yanayoathiri maisha yako, halafu unayafanya tu kwa akili yako tu na ufahamu wako. Kama tutaziishi kanuni za Yesu Kristo, Yesu anatuonyesha kwamba kabla ya kufanya maamuzi makubwa ya maisha, kinachotangulia ni maombi. Yesu alikuwa anaomba. Alipomaliza kuomba, ndipo wanafunzi wake wakamwambia, Bwana, tufundishe na sisi kuomba. Unaikumbuka ile sala ya Bwana ile, Baba yetu uliye mbinguni? Unafikiri ilitokea wapi? Wanafunzi wa Yesu walikuwa wanaona kila siku wanaenda na Yesu kuomba, wao wanafika wanakaa tu wanamwangalia. Anaomba, anamaliza, wanaondoka. Siku moja wakasema hapana. Akamwambia, Bwana, hebu tufundishe na sisi. Ndio sala ya Bwana ikaja hapo.
Unakumbuka kipindi kile wanafunzi walipomuona Yesu anatembea juu ya maji, Petro akamwambia, Bwana, ikiwa ni wewe niamuru nije. Yesu alikuwa anatokea mlimani kuomba. Ndio akawakuta katikati ya bahari wanasumbuka na upepo. Wakamuona, wakafikiri wameona mzimu. Akawaambia, msiogope, ni mimi. Alikuwa ametokea kuomba. Unakumbuka kipindi kile wanafunzi wamekemea pepo kwa muda mrefu, pepo hajatoka, Yesu hakuwepo. Yesu anakuja baadaye, yule mzazi anamwambia, Bwana, nimemleta mwanangu, wanafunzi wako wamekemea pepo hajatoka. Yesu anamkemea yule pepo, anatoka. Mara nyingi tunaongea tu kuhusu Yesu kumkemea pepo akatoka, lakini umeshawahi kujiuliza Yesu alikuwa ametokea wapi? Yesu alikuwa ametokea mlimani. Alikuwa ameomba hadi akageuka sura yake, hadi sura yake ikageuka. Halafu baadaye wanafunzi wa Yesu wanaenda kwa Yesu kwa faraga, wanamwambia, Bwana, mbona sisi tulivyokemea yule pepo hakutoka? Yesu anawaambiaje? Anawaambia, hali hii haitoki ila kwa kufanyaje? Kwa kusali na kufunga, kwa nidhamu za kiroho. Anawaambia, hamwezi kuwa na nguvu ya Mungu inayotembea na kufanya kazi kama hii ya kwangu kama sio watu wa maombi na mifungo. Kwa lugha nyingine anawaambia, mkitaka kutumia muda mfupi na mapepo, tumieni muda mwingi zaidi na Mungu. Tumieni muda mwingi zaidi kwenye nini? Kwenye uwepo wa Mungu. Miaka mingine tena mingi baadaye, mwandishi wa Waebrania kwenye Waebrania 5 mstari wa 7, Waebrania 5 mstari wa 7, mwandishi wa Waebrania anasema hivi, anamuongelea Yesu sasa. Anamuongelea Yesu. Anasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua. Hebu sema maombi na dua. Asante. Pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Mwandishi wa Waebrania anasema siku za mwili wake Yesu Kristo. Hivi Yesu saizi bado yuko kwenye siku za mwili wake? Nani ambaye yuko kwenye siku za mwili wake sasa hivi? Ni sisi hapa, si ndio? Kwa anatuambia wakati Yesu akiwa kwenye siku za mwili wake, japo alikuwa ni Mungu, bado aliishi maisha ya maombi na dua na kulia sana na machozi, halafu Mungu akamsikia. Kwa kama wewe na mimi tuko kwenye siku za mwili wetu, hatuwezi kushinda bila maombi. Hatuwezi kushinda bila nidhamu za kiroho. Hatuwezi kushinda bila nidhamu za kiroho. Kwa ukimwangalia Yesu, na Biblia anasema akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Kuwa mcha Mungu na yenyewe ni nidhamu ya kiroho. Kuishi maisha matakatifu, kudhamiria kumwishia Mungu, kuchagua kwamba mimi sitaishi maisha ya dhambi, sitachagua kujichanganya na dunia. Hiyo ni nidhamu ya kiroho ambayo ilimfanya Yesu Kristo naye akatembea kwa nguvu ambazo alitembea nazo. Kitu cha pili, nidhamu ya roho ya kiroho ya pili ambayo unaiona kwenye maisha ya Yesu. Yesu alikuwa ni mtu wa neno. Yesu alikuwa ni mtu wa neno. Watafiti wanasema kwenye vile vitabu vinne vile vya Injili, Mathayo, Marko, Luka na Yohana, Yesu amenukuu zaidi ya vitabu 14 vya Agano la Kale kwenye maneno yake tu ambayo yako kwenye Injili. Amenukuu zaidi ya vitabu 14, sio 14, zaidi ya vitabu 14 vya Agano la Kale. Na kwenye hivyo vitabu 14 amenukuu mara 78. Sasa usije ukafikiri kwamba Yesu alikuwa ananukuu Agano la Kale kwa sababu ni Mungu. Yesu alikuwa ananukuu Agano la Kale kwa sababu alikuwa analijua, alikuwa amelisoma.
Kwa hiyo ulikuwa ukipiga story na Yesu yanatoka maandiko, maana ndio yaliyokuwa yamejaa ndani yake. Na kumbuka kipindi nilivyoamua kuanza kuwa serious na Biblia, nikaamua kuanza kusoma Mwanzo hadi Ufunuo, Mwanzo hadi Ufunuo. Rafiki zangu tu walikuwa wananiambia hivi, tukiwa tunapiga story, wananiambia hivi, wewe huwezi kuongea bila kusema maandiko. Kwa sababu ilikuwa tu yani wewe ukiongea, mimi nikitaka kujibu cha kwanza linakuja andiko, au unakuja mfano wa Biblia au story ya Biblia. Sasa Yesu pia ilikuwa ni hivyo, ulikuwa ukiongea naye yanakuja maandiko. Unajua mojawapo kati ya sababu za kisomi, kuna watu sasa hivi wameibuka huko magharibi wanasema kwamba Agano la Kale sio kweli. Kwa mfano kama story ya Yona ni ya kutunga, sijui mwanamke wa Serepta. Sasa mojawapo kati ya sababu za kisomi za kukuthibitishia kwamba Agano la Kale ni kweli ni kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe alilinukuu. Kwa ukituambia story ya Yona ilikuwa ya kutunga, tutakwambia mbona Yesu aliitumia kwenye mazungumzo yake? Kwa hiyo unataka kutuambia hata Mungu mwana wa Mungu mwenyewe alikuwa hajui kwamba ile story ya kutunga? Ukituambia mwanamke wa Serepta hakuwepo, tutakwambia mbona Yesu alimtaja? Mbona Yesu alimtaja? Kwa Yesu alikuwa amejaa maandiko. Yesu alikuwa amejaa maandiko. Unajua kuna kipindi fulani kwenye historia, hii ni historia tu ya kanisa, Biblia zilikuwa hazipatikani. Yaani ilikuwa ili uweze kupata Biblia moja ilibidi uwe na uwezo mkubwa wa kifedha, kwa sababu ilibidi uandikiwe hiyo nakala kwa mkono. Kwa unaweza kukuta kanisa kubwa kama hili kuna Biblia moja tu. Kwa hiyo wanachofanya ni kwamba walikuwa wanagawana kurasa. Kwa mfano leo Mathayo sura ya kwanza, anachukua mama Mathayo sura ya kwanza, mama mchungaji anachukua Mathayo sura ya pili, dada anachukua Mathayo sura ya tatu. Kila mtu anaenda kusoma. Tukikutana Jumatano, aliyekuwa anasoma sura ya pili anachukua ya tatu, ambaye alikuwa hasomi kabisa anachukua ya kwanza. Kwa hiyo alikuwa anabadilishana hivyo. Baadaye Biblia zilivyoanza kupatikana kwa wingi, mojawapo ya vitu ambavyo vilitokea kwa mujibu wa historia, watu walianza kutumia mifano na misemo ya Biblia kwenye mazungumzo ya kawaida huko mtaani, sio kanisani. Huko mtaani wakiwa wanafanya kazi zao za kawaida. Lakini cha pili, watu walianza kuwapa watoto wao majina kwenye Biblia. Hivi wangapi hapa tuna majina kwenye Biblia? Nani ambaye jina lake liko kwenye Biblia? Nyie ambao majina yenu yako kwenye Biblia, wangapi mmewapa watoto wenu majina ya kwenye Biblia? Mikono inapungua. Umeona sasa? Kwa mojawapo ya ushahidi kwamba hatusomi Biblia ni kwa sababu ni kwamba hata wale heroes wale wa kwenye Biblia, wale watu wakuu kwenye Biblia wale, kizazi chetu sisi tunaona wale sio wakuu hivyo. Yaani sisi heroes wetu, kaangalia watoto wetu wengi wanaitwa majina ya kina nani? Wanaitwa majina ya wanasiasa, wanaitwa majina ya wacheza mpira, wanaitwa majina ya wanamuziki. Hao ndo nani? Hao ndo watu sisi ambao hatujui Biblia, tunafikiri hao ndo watu wa maana. Sasa hao ndo watu wa ukweli. Unashindwa kujua kwamba huyo mcheza mpira huyo, yaani achana, wajukuu zako tu watakuwa hawamjui, lakini Danieli watamkuta na watamjua. Isaya watamkuta na watamjua. Kuna mtu nilikuta anataniwa, anaambiwa, yaani wewe bora tu uanze kwenda kanisani. Yaani wewe utakuwaje muhuni wakati unaitwa Isaya? Ushakutana na wapi Isaya ni muhuni? Unaitwa jina la nabii mkuu wa Agano la Kale, hapo utakuwa muhuni, utavaa mlegezo. Isaya hawezi kuvaa mlegezo. Kwa jina tu linamnyoosha mtoto. Kwa watu walivyoanza kuwa serious na neno la Mungu, hata namna yao wanavyowachukulia watu wa kwenye Biblia, kwa sababu ndio kitu kikubwa zaidi kwenye mawazo yao, ukaanza kuiona kwenye maisha yao ya kila siku. Ukaanza kuiona kwenye maisha yao ya kila siku. Yesu alikuwa ni mtu wa neno. Yesu alikuwa ni mtu wa neno. Yesu alikuwa ni mtu wa mifungo. Unajua mtu wa kwanza kufunga kwenye Agano Jipya ni nani? Yesu alifunga siku 40. Alifunga siku 40.
Yesu alikuwa ni mtu wa Injili. Alikuwa mara zote ukikutana na Yesu anawaambia watu wengine habari njema za ufalme wa Mungu. Nikodemo anaenda kwa Yesu Kristo, Yohana sura ya 3. Anamwambia, mwalimu, sisi tunajua kwamba umetoka kwa Mungu, maana mtu hawezi kufanya ishara za namna hii isipokuwa Bwana yuko pamoja naye. Ungekuwa ni wewe umekutana na mtu akakwambia hivyo, Farisayo tena ambaye ni kiongozi, unakutana na mkuu wa wilaya anakwambia, mama, sisi tunajua kwamba wewe ni mtu wa Mungu, maana hakuna mtu anayeweza kufanya mambo unayoyafanya isipokuwa Mungu yuko pamoja naye. Wewe ungemjibuje? Ungemwambia, asante sana mheshimiwa, kwa kweli sijawahi kujua kwamba unanifuatilia, hii ni neema kubwa kwangu. Ungeweza hata ukarudi nyumbani kwanza ukatafakari hizo sifa. Lakini Yesu amemaliza kusifiwa na Nikodemo, cha kwanza anamwambia lazima uzaliwe mara ya pili. Anamwambia you must be born again. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Huyo ndo alikuwa Yesu. Alikuwa ni mtu wa Injili, alikuwa hana muda wa kuremba. Mtu mmoja anakuja kwa Yesu anamwambia, mwalimu mwema. Anamwambia, kwa nini kuniita mwema? Kwa sababu hapo alikuwa anamjaza, anamsifia ili ampoteze. Lakini Yesu anamwambia mwema ni Mungu. Yesu alikuwa mtu wa nini? Wa Injili. Kwa kama unataka utembee kwa nguvu ambayo Yesu alikuwa anatembea nayo, inabidi ujifunze kuwa mtu wa kusema habari njema za Yesu Kristo kwa watu wengine. Hiyo ndio inapaswa uwe sifa yako kubwa. Mtu akijichanganya tu akikaa vibaya, umeshampiga Injili, umeshamleta mtu kwa Yesu. Hivyo nafikiri utaleta watu 5 kanisani hapa, wewe ndio umewaongoza sala ya toba, alafu maisha yako yabaki vile vile. Kwa kuna muda wewe mwenyewe ndio unajichelewesha, ujue. Wewe mwenyewe ndio utajichelewesha. Ukiangalia moja ya watu ambao walikuwa wanamsupport Yesu ni watu ambao walikuwa wamewatoa mapepo. Hivi utatolewa mapepo 7, alafu wewe ni mfanyabiashara uache kupeleka fungu la 10? Hivi unafikiri wewe utamleta mtu kwa Yesu ambaye alikuwa anasumbuliwa na waganga, anaishi maisha ya shida, alafu akuchukulie tu kwamba wewe ni mtu wa kawaida? Kwa kuna muda unamngoja Mungu, kumbe Mungu amekupa nyenzo zote, wewe umezikalia. Kwa Yesu alikuwa ni mtu wa Injili. Yesu alikuwa ni mtu wa Injili. Kwa Yesu alikuwa na moto ndani yake kwa sababu aliziishi nidhamu za kiroho. Yesu alikuwa na ufanisi kwa sababu aliziishi nidhamu za kiroho. Yesu alijaribiwa lakini hakutenda dhambi kwa sababu alikuwa ni mtu wa nidhamu za kiroho. Unajua kuna mtu ambaye yeye ni Mkristo mwenye nia njema sana, mchungaji, lakini changamoto yake ni kwamba kila akijaribiwa anatenda dhambi. Kila akijaribiwa, kwa kila siku yeye anaanza upya. Hivi unajua, kwa mfano ukianguka kwenye dhambi ya uzinzi, unafikiri hata kama utatubu toba ya kweli, itakuchukua muda gani kurudi ulipokuwa mwanzo? Itakuchukua muda mrefu sana. Kwa hiyo utakuwa kila siku unaanzaga upya tu. Yaani unakuwa kama mtu ambaye anataka kupika ugali, alafu amewasha moto, amehangaika nao mkaa, alafu maji tu akianza kutoa moshi hivi anaumwagia ule mkaa wote maji. Anaanza upya tena kuukausha. Anawasha tena, anamwaga maji tena. Wewe utakuwa maisha yako unapiga mark time tu. Kwa kuna mtu ni Mkristo lakini changamoto yake kwa sababu haziishi nidhamu za kiroho, ni mtu wa kuamka na kuanguka kila siku, ni mchanga kila siku. Lakini Yesu aliwaambiaje wanafunzi wake? Kina Petro aliwaambia, ombeni ili msifanyeje? Msiingie majaribuni. Yaani namna mojawapo ya kukabiliana na majaribu ni kuwa mtu wa maombi. Ukiwa mtu anayeomba, majaribu yatakaa mbali na wewe. Unajua sio majaribu yote ya kuingia. Kuna majaribu mengine unayashinda kwa kuhakikisha kabisa kwamba haya majaribu hayaji karibu na mimi. Petro angekuwa mtu wa maombi, asingejikuta anamkana Yesu. Lakini wakati anaambiwa aombe asiingie majaribuni, yeye alikuwa amelala.
kwa akaingia majaribuni. Alivuka ni kweli, lakini ule uzoefu haukuwa uzoefu mzuri. Yesu alitumia nguvu sana kumrejesha Petro baada ya lile jaribu. Kwa maombi yanakusaidia kukaa mbali na majaribu. Unajua kuna muda bondia mzuri sio bondia ambaye akitoka ulingoni hata kama ameshinda anapelekwa hospitali. Mandonga mtukazi akipiga kama amepigwa, hadi ameshinda lakini mwenyewe amebebwa na machela. Huyo sio bondia mzuri. Bondia mzuri ni yule ambaye anaweza akashinda bila kupigwa sana. Sasa na wewe sio kila jaribu unaingia tu ukapambane nalo. Majaribu mengine ukiwa mtu wa maombi yatakuwa yanakaa mbali na wewe. Utakuwa unashinda bila hata kupambana naye. Unajua wanasema kila mtu ni Mkristo hadi linapokuja swala la kuishi Biblia. Yaani kila mtu anaweza akasema mimi ni Mkristo bwana. Tukienda sasa kwenye kuishi Biblia ndio Ukristo wa kweli unaonekana. Mnanisikia? Kule nyuma mnanisikia? Sawa. Sasa siri ya ushindi kwenye majaribu ya Yesu Kristo ilikuwa ni kwenye nidhamu za kiroho. Sasa nataka nikupe sababu chache kwa muda wangu uliobaki. Nikupe sababu chache kwa nini unahitaji nidhamu za kiroho. Sababu ya kwanza, nidhamu za kiroho ndio namna. Hebu sema ndio namna ya kuwasha na kuchochea moto wa Mungu ndani yako. Yaani hizi nidhamu za kiroho tulizozisema hizi, maombi, neno, mifungo, Injili, kuambia watu wengine habari za Yesu na kuishi maisha matakatifu. Hiyo ndio namna ya kuchochea moto wa Mungu ndani yako. Hizo ndio kuni kwenye moto wako wa Mungu ndani yako. Nidhamu za kiroho ndio kuni. Na Sulemani anasema kwenye Mithali 26 mstari wa 20. Mithali 26:20 Sulemani anasema bila kuni moto huzimika. Yaani kwa kifupi, ukikuta moto wako umezimika, ujue hapo mchawi ni kuni. Wala usihangaike. Ukikuta moto umezimika, maana yake ni kwamba kuna kipindi fulani uliacha kuchochea kuni. Hata kama moto ni mkali kiasi gani, ukiachwa bila kuni, baada ya muda utazimika. Kwa namna ya kuchochea moto wako ni kuhakikisha kwamba umeziishi nidhamu za kiroho. Walawi sura ya 6 mstari wa 12 inatuambia kuhusu kazi ya kuhani wa Agano la Kale. Kazi ya kwanza ya kuhani wa Agano la Kale akiamka asubuhi ilikuwa ni nini? Biblia inasema huyu ni Mungu anamwambia Musa sasa ili akamwagize kuhani. Anamwambia, na huo moto ulio madhabahuni atautunza uwake daima juu yake usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi. Hebu sema kila siku asubuhi. Asante. Naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atayateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Wajibu wa kwanza wa kuhani wa Israeli akiamka asubuhi ilikuwa ni kuhakikisha kwamba amechochea kuni kwenye madhabahu ya Mungu. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake ya kwanza. Kama moto utaendelea kuwaka, ilikuwa lazima kuhani akiamka asubuhi achochee kuni. Na kila siku, unajua maana ya kila siku ni nini? Kila siku maana yake ni kila siku. Siku ambazo anajisikia na siku ambazo hajisikii. Siku ambazo anaumwa na siku ambazo haumwi. Siku ambazo ana marejesho ya vikoba na siku ambazo hana marejesho ya vikoba. Kila siku. Mungu alisema kama moto utaendelea kuwaka, basi lazima kuni zichochewe kila siku. Kuna kipindi watoto wa Haruni wale walifanya uzembe, moto ukazimika. Wakaenda kuleta moto kutoka nje.
Wakati wanawasha moto kutoka nje, moto ukashuka kutoka mbinguni ukawateketeza wao. Kwa hiyo lilikuwa ni jukumu serious. Kama moto utaendelea kuwaka, ilibidi kuhani kila siku asubuhi ateketeze kuni. Sasa unajua kila mtu anaweza akachochea kuni siku ambazo anajisikia, si ndio? Wewe tukikwambia uchochee kuni siku tu ambazo unajisikia, kila mtu anaweza. Lakini kuchochea kuni kila siku alfajiri, hiyo ni nidhamu. Hiyo ni nidhamu, lakini ndio nidhamu itakaofanya moto usizimike. Kwenye maisha yako wewe pia, kila Mkristo ukimwambia aombe tu siku anazojisikia, ukamwambia aje ibadani siku tu ambazo hazina mvua, siku ambazo ana nafasi na amelala vya kutosha, anajisikia amepumzika, ndio aje kanisani, kila mtu anaweza hiyo, na tunafanya hivyo. Ndio maana moto umezimika. Ndio maana moto umezimika. Tunafanya nidhamu za kiroho kwa kujisikia, ndio maana moto umezimika. Lakini kama moto wetu utawaka siku zote daima usizimike, maana yake pia nidhamu ya kwanza ni nidhamu ya kuziishi nidhamu za kiroho kila siku. Sasa unajua kusoma stori za kuhani wa Israeli, unaweza ukawa umekaa hapo unajitia moyo kwamba hayo ni mambo ya Israeli huko. Lakini kuhani wa Agano Jipya ni nani? Kuhani ni wewe kwenye Agano Jipya. Sisi ni nani? Ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme. Hebu sema ukuhani wa kifalme. Ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Kwa ukuhani wa Agano Jipya ni wewe. Na madhabahu ya Agano Jipya ni ipi? Ni wewe pia. Warumi 12, itoeni miili yenu kuwa nini? Dhabihu iliyo hai. Kwa dhabihu pia ni wewe. Kwa kuhani ni wewe, madhabahu ni wewe, miili yetu ni nini? Ni hekalu. Hekalu pia ni wewe, na sadaka pia ni wewe. Kuni ni zipi sasa? Kuni ni nidhamu za kiroho. Kwa hiyo hauna kisingizio. Kama moto wako umezimika, huwezi kusema bwana mimi moto wangu umezimika kwa sababu kuhani anakaa mbali. Kuhani ni wewe mwenyewe. Anayetakiwa achochee kuni ni wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo hii ilikuwa mwisho wa siku ni nidhamu. Ni nidhamu. Kitu cha pili, nidhamu za kiroho zitakufanya uhame kutoka kuwa muamini uwe mwanafunzi wa Yesu. Kutoka kuwa nani? Uwe nani? Sasa Biblia inasema hivi kwenye Yohana 8:31 hadi 32. Biblia inasema basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini. Hebu sema wale Wayahudi waliomwamini. Akawaambia, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nao hiyo kweli itawaweka huru. Yesu anaongea na kina nani hapa? Na Wayahudi waliofanyaje? Wayahudi waliomwamini. Yesu anaongea na waamini. Yesu anaongea na waamini, ila anawaambia ninyi sasa hivi mmeamini, ila bado sio wanafunzi. Yesu anasema akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkiendelea katika neno langu. Hebu sema mkiendelea katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kwa kuwa mwamini ni jambo moja, na kuwa mwanafunzi wa Yesu ni jambo lingine. Ukiamini unakuwa umekuwa mwamini. Ukianza kuliishi neno la Mungu, ukaanza kusoma na kutafakari neno la Yesu Kristo, hapo ndipo umeanza kuwa mwanafunzi. Unajua, ukiniuliza mchungaji, changamoto yetu kubwa kama mwili wa Kristo ni nini? Nitakwambia changamoto yetu kubwa ni kwamba tuna waamini wengi kuliko wanafunzi wa Yesu. Tuna waamini wengi, ndio maana makanisa yetu yamejaa Wakristo wachanga. Mtu yuko kanisani mwaka wa 20 lakini ni mchanga. Kwa nini? Kwa sababu hatui wanafunzi wa Yesu kwa kuja kanisani peke yake. Tunakuwa wanafunzi wa Yesu kwa kuendelea katika neno la Kristo.
Hatui wanafunzi wa Yesu kwa kuamini. Ukiamini ukaja kanisani miaka 20 unakuwa Mkristo, unakuwa mwamini wa siku nyingi, haui mwanafunzi. Ukianza kuliishi neno la Kristo, hapo ndipo umeanza kuwa mwanafunzi wa Yesu. Na wanafunzi, unajua wanafunzi sio batani kama ya umeme ambayo unabonyeza tu hapo unakuwa umemaliza. Wanafunzi ni kitendo. Wanafunzi ni kitendo. Neno hili mwanafunzi limetokana na neno la Kigiriki linaitwa disciples. Hapo ndio tunapopata neno la Kiingereza disciple. Sasa disciple ndio mwanafunzi huyo, ni mtu anayejifunza. Ndio maana kipindi cha Yesu ilikuwa ukiwa mwanafunzi unahama kutoka nyumbani kwenu unahamia kwa mwalimu. Ndio maana watu wote Yesu waliokutana nao alimwaambia nifuate nami nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Lakini cha kwanza lazima ufanyeje? Unifuate. Wakati unanifuata utakuwa unaendelea kuwa. Follow me and I'll make you. Kwa ukiona miaka 3.5 imeisha halafu hujawa mvuvi wa watu, hilo ni kosa la Yesu. Ni kosa lako wewe. Inawezekana kuna mahali fulani uliacha kumfuata. Biblia inasema kipindi fulani Yesu alipoanza kusema mambo magumu, alikuja akawalisha mikate ya watu 5,000. Kesho yake wakaja pale alipokuwepo hawajamkuta, wakapanda mashua wakamfuata. Walivyomkuta wakamwambia, Bwana, umekuja lini huku? Yesu akamwambia, msimtanie nyie. Nyie najua mmefuata mikate, sio kwamba mmekuja hapa kwa sababu mna njaa sana ya neno la Mungu. Akamwambia, sasa leo mkate ni mimi, hakuna mikate hapa. Leo mnakunywa damu yangu na kula mwili wangu. Wakasema mambo haya ni mambo magumu. Biblia inasema wakamwacha wakaondoka. Sasa wale watu walioondoka wale, ukikutana nao baadaye na wenyewe watakwambia sisi tumeshawahi kuwa wanafunzi wa Yesu kipindi fulani, lakini waliondoka. Kwa hiyo wasipokuwa wavuvi wa watu, manake ni wao waliacha kufuata. Kwa hatui wanafunzi kwa kukaa tu. Hatui wanafunzi kwa kukaa shule kwa muda mrefu. Umeshawahi kusikia wale watu waliomaliza form 4 hapo hawajui kusoma na kuandika? Umewahi kusikia? NECTA wameshawahi kutangaza hizo. Mtu amekaa shule, mzazi umelipa ada kuanzia chekechea hadi form 4. Alafu siku ya mtihani wa taifa wa kidato cha 4 amekaa shule zaidi ya miaka 10, hana anachojua, anachora katuni kwenye ile karatasi ya kujibia. Sasa utasema kwamba huyu mtu alikuwa haendi shule? Alikuwa anaenda, si ndio? Alikuwa anaamka asubuhi, anapiga mswaki, anakunywa chai, anavaa uniformu, zikichakaa ananunuliwa nyingine, anaenda shule. Lakini alikuwa mwanafunzi? Hakuwa mwanafunzi. Kwa nini? Kwa sababu wanafunzi ni kitendo cha kujifunza. Kwa unaweza ukaja kanisani pia, halafu ukawa unakuja hapa unasinzia. Unakuja umekaa hapa lakini akili yako inawaza vitumbua ulivyoacha nyumbani. Wewe utasema unakuja shule, lakini mwisho wa siku mtihani ukija, majaribu yakija, majaribu ndio yanakupa uhalisia. Yanakuchekecha, yanakuonyesha kwamba hivi kwa miaka hii 3 uliokuwa ukienda kanisani kwa mchungaji Gabriel anakuhubiria injili pale ya moto, je, umekuwa unajifunza chochote? Ukikutana na mshirika mchungaji ambaye akipitia jaribu tu anakata tamaa kabisa hadi kanisani anaacha kuja, huyo ni mwamini ambaye sio mwanafunzi wa Yesu. Kwa sababu mwanafunzi kinachompima ni mitihani, ni majaribu. Kwa hiyo wanafunzi ni kitendo. Wanafunzi ni kitendo. Ukiacha kujifunza, umeacha kuwa mwanafunzi. Unaendelea kuwa mwamini. Ukifa unaenda mbinguni kwa sababu umemwamini Yesu, lakini hapa duniani hutakuwa na matokeo. Hapa duniani hautakuwa na matunda. Wewe unaweza ukawa na haki ya kuwa kama yule Paulo anayesema ataokolewa kama kwa moto. Kwa sababu ukiendelea kuwa mwamini tu, sio mwanafunzi, hata maisha ya dhambi utaishi maisha ya dhambi.
Hata dhambi utaishi maisha ya dhambi. Kwa hatui wanafunzi kwa kukaa. Wanafunzi ni kitendo endelevu, ni kitu endelevu, ni kitu endelevu. Na unajua, kabla Yesu hajaongea kuhusu wanafunzi, aliongea kwanza kuhusu gharama. Aliongea kuhusu gharama. Hata mistari ile ya Luka 14:25 ile, Luka 14:25 hadi 33, Biblia imeweka kichwa pale juu, inasema hii mistari inahusu gharama ya wanafunzi. Wanafunzi wa Yesu, ndugu zangu, una gharama. Ukiona hulipi gharama yoyote, ujue kwamba hakuna wanafunzi wowote unaofanya. Wanafunzi wa Yesu utakugharimu kitu fulani. Utakugharimu muda wako, utakugharimu usingizi wako, utakugharimu muda ambao ungekaa upige umbea na mashosti zako, utakugharimu kushinda na njaa, ufunge uombe ili ukisoma neno uelewe, utakutaka uje kanisani Jumamosi kama hivi. Hiyo ni gharama ya wanafunzi. Nakumbuka kipindi Yesu amesema hivi, ni yupi kwenu ambaye akienda kupigana vita, yeye ana askari 10,000 alafu anaenda kupigana na mtu mwenye askari 20,000, asiyekaa chini kwanza akafanya gharama, akiona hana uwezo akafanya amani na huyo mtu? Hapo Yesu alikuwa anaongelea wanafunzi. Anasema ni yupi kwenu ambaye kabla hajajenga mnara, ambaye hakai chini kwanza afanye gharama, ajue itamgharimu kiasi gani kujenga huo mnara. Yesu alikuwa anaongelea wanafunzi hapo. Wanafunzi wa Yesu utakugharimu kila kitu. Kimsingi ile Mathayo 6:33 ile inayosema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Namna ya kwanza ya kuutafuta kwanza ufalme wa Mungu ni wewe kuwa mwanafunzi wa Yesu. Ukiamka asubuhi, kuutafuta kwanza ufalme wa Mungu ni kuhakikisha umepata muda na Mungu. Umepata muda wa kuomba na kusoma neno na kutafakari kabla hujatoka nje ukafanya mambo yako mengine. Mtu anayefanya hivyo ndio mtu ambaye atakuwa anapiga hatua kwenye haya maisha ya Ukristo. Ndio mtu ambaye maisha yake yatakuwa yamejaa nguvu. Nguvu ya Mungu itakuwa inafanya kazi kwenye maisha yake. Kwa hiyo wanafunzi, ndugu zangu, ni swala linalohitaji mipango. Hebu sema mipango. Lazima uwe na mpango. Kwenye mpango wako wa mwaka, tuko Machi. Kwenye huu mpango wako wa mwaka ulionao mwaka huu, umepanga nini kuhusu wewe kuendelea kuwa mwanafunzi mzuri wa Yesu? Unajua samaki ambao wanaelea kwa kufuata tu mkondo wa maji ni samaki waliokufa peke yake. Ndio wanajiachiaga tu, wanaenda kule maji anakwenda. Kwa hiyo ukijiona na wewe unaenda tu, yani Biblia unasoma siku ukikutana nayo, hauna mpango kwamba bwana, mimi siku zangu nitakuwa nazianza hivi. Kuomba, mnaomba siku ambayo kila mtu hajachoka jioni. Ikitokea bwana hiyo siku hatujachoka au hakuna tamthilia za wapi na wapi, tutaomba. Hapo hakuna mpango wa wanafunzi unaoeleweka. Hivyo wanafunzi ambao waga wanasoma siku ambazo wanajisikia, mwanafunzi wa sekondari ambaye anasoma siku ambayo ana mudi, siku ambayo mama amepika wali ndio anasoma. Huyu mwanafunzi tunahitaji kuwa manabii wa Kiebrania kujua matokeo yake yatakuwaje. Mwanafunzi asiye na mipango, huyo haendi popote. Hata kwenye maisha ya kiroho pia ni hivyo hivyo. Utaishi maisha ya kushindwa tu siku zote. Sio kwa sababu hujaokoka, kwa sababu hauna mpango kuhusu maisha yako ya wanafunzi. Kwa maisha ya wanafunzi ni kitu kinachohitaji mipango, ni kitu kinachohitaji rasilimali. Lazima uwekeze pia kwenye wanafunzi wako. Ununue vitabu vya kiroho usome, ununue Biblia nzuri. Inaweza ikakufafanulia vitu kwa namna njema uelewe. Uwekeze kwenye wanafunzi wako. Wekeza kwenye wanafunzi wako. Mojawapo ya vitu ambavyo mimi nimefanya kwa neema ya Mungu, nimewekeza kwenye kumjifunza, kwenye kumjua Mungu. Nimewekeza kusoma, kwenda shule, kujifunza wanafunzi.
Sio ili niwe mchungaji, ili nimjue Mungu, ili nimjue Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mwisho wa siku usipokuwa mwanafunzi wa Yesu wa kweli anayekuwa, hauwezi kuwa na matokeo kwenye huu ufalme. Huu ufalme wa Mungu, siku ile niliwaambia, ufalme wa Mungu hauendeshwi kwa busara. Huu ufalme unaendeshwa kwa kanuni. Kwa kama Mungu ameweka kanuni, halafu tukizivunja hatutaona matokeo. Yesu anasema kwenye Luka 14:33, anasema basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Yaani ili uweze kuwa mwanafunzi wa Yesu, inabidi hilo ndio liwe swala la kwanza linalokusumbua kichwa. Ukiamka asubuhi wewe unajiuliza, hivi leo nifanye nini ili niweze kuwa mwanafunzi mzuri wa Yesu? Ratiba za ibada za kanisani unatakiwa unazipangilia kwenye ratiba zako wewe za wiki. Ujue kama ni Jumatano kuna ibada, yani mimi ratiba zangu za kazi zitaisha muda fulani ili niende ibadani. Huyo ndo mwanafunzi, anatoa kipaumbele kwenye mambo yanayohusu wanafunzi. Kwenye mambo yanayohusu wanafunzi. Kwa wanafunzi ni kitu cha muhimu. Nimesema kanisa kama mwili wa Kristo, tuko hapa tulipo kwa sababu tunawaamini wengi kuliko wanafunzi. Tunawaamini wengi kuliko wanafunzi. Waziri mkuu wa kwanza wa India anaitwa Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi kipindi fulani kabla hajaenda kwao India kule akadai uhuru, aliishi Afrika ya Kusini. Alikuja Afrika ya Kusini akaishi kwa muda uhamishoni. Alikuwa kijana kipindi hicho, kijana tu mwanasheria. Alivyokuwa anaishi Afrika ya Kusini kipindi kile, akakutana na Biblia Agano Jipya. Kwa akalisoma Agano Jipya lote. Wakati anasoma akakutana na Yesu, akaamini. Akiwa tu anasoma mwenyewe. Hiyo ni nguvu ya neno la Mungu. Akaamini. Alivyoamini akaamua sasa Jumapili kama kesho aende kanisani. Sasa kumbuka, hiyo ni zamani. Afrika ya Kusini bado ilikuwa kwenye utawala ule wa makaburu. Kwa hiyo kulikuwa kuna ubaguzi wa rangi. Kwa kanisa aliloenda, Mahatma Gandhi yeye ni Mhindi. Alivyoenda kanisani, alienda kwenye kanisa la wamishenari wanaotoka magharibi huko. Wale wamishenari alivyoingia pale kanisani, wakambagua kwa sababu yeye sio mzungu. Mahatma Gandhi akaondoka. Kumbuka alikuwa ni mwanaharakati. Kwa alikuwa ubaguzi hakubaliani nao. Kwa akaondoka. Alivyoondoka hakuwahi kurudi kanisani tena. Sasa ametoka pale, mara nyingine unasikia kuhusu Mahatma Gandhi. Alikuwa tayari ameshakuwa waziri mkuu wa watu milioni 750 kwa wakati huo. Amefika kwao huko India, akakutana na imani zingine, akazifuata, na hatutakuja kujua kwamba tungekuwa na waziri mkuu wa nchi yenye watu milioni 750 aliyeokoka. Hatutakuja kujua kwamba angeweza kuwa na ushawishi kiasi gani. Baadaye Mahatma Gandhi akaja kusema, akasema, mimi nilisoma Injili nikakutana na Yesu, lakini nilivyoenda kanisani Wakristo wenyewe sikuwakuta. Sasa nataka nikuulize, hivi unafikiri kwa kipindi kile missionary angeweza kutoka magharibi huko Ulaya na Marekani aje aishi Afrika ya Kusini kwenye shida zote zile kama hajaokoka? Kwa tafsiri ni kwamba wale watu walikuwa wameamini. Lakini kwa nini walimbagua huyu mtu? Walimbagua kwa sababu walikuwa sio wanafunzi wa Yesu. Walikuwa ni waamini ambao wameweza hadi kufungua makanisa, lakini hawakuwa wanafunzi wa Yesu. Muamini ambaye sio mwanafunzi wa Yesu atakaa kanisani, atafanya huduma, lakini atabaki na mitazamo yake ambayo alikuwa nayo kabla hajaokoka. Atabaki na tabia zake ambazo alikuwa nazo kabla hajaokoka. Atabaki na ubaguzi wake ambao alikuwa nao kabla hajaokoka. Atabaki na usengenyaji wake ambao alikuwa nao kabla hajaokoka. Atabaki na kila kitu ambacho unakijua. Kwa nini? Kwa sababu kinachokubadilisha sio kuwa muamini peke yake.
kinachokubadilisha ni kuwa mwanafunzi wa Yesu. Yesu anasema, Biblia anasema akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkiendelea katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Alafu anaendelea mstari unaofuata anasemaje? Anasema nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itafanyaje? Kinachoweka huru ni kweli. Yaani usipokuwa makini unaweza kama muamini ambaye bado anaishi kwenye vifungo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hujui kweli. Ili ujue kweli lazima ujifunze kama mwanafunzi wa Yesu. Kwa nidhamu za kiroho ndio zitakufanya uhame kutoka kwenye kuwa muamini uwe mwanafunzi wa Yesu. Unajua shetani anaweza asiwe na shida sana na wewe kuwa muamini. Lakini siku ukiamua kuwa mwanafunzi wa Yesu, ndio shetani atajua sasa kwamba hapa umeamua kuwa serious. Kwa na yeye ndio ataanza sasa kukuangalia kwa jicho la tofauti. Kwa jicho la tofauti. Sababu ya pili kwa nini unahitaji nidhamu za kiroho. Nidhamu za kiroho zitakufanya uwe na maisha ya Kikristo yenye ubora. Unajua kuishi ni jambo moja, alafu kuwa na maisha bora ni jambo lingine. Kuwa Mkristo ni jambo moja. Kuwa Mkristo mwenye maisha yenye ubora, maisha yenye quality, hilo ni jambo lingine. Sasa kitakacho kufanya uwe Mkristo ambaye anaishi kwenye maisha ya Ukristo yenye ubora ni nidhamu za kiroho. Ni nidhamu za kiroho. Nidhamu za kiroho zitakufanya uwe Mkristo anayefurahia maisha yake ya Ukristo. Sio Mkristo ambaye anavumilia, anatamani Yesu arudi tuondoke hapa duniani. Ukiona una maisha yako ni ya kuvumilia, unajua unahitaji nidhamu za kiroho. Unahitaji nidhamu za kiroho. Unajua mwana mpotevu, mara nyingi sana tukiongea kuhusu mwana mpotevu, tunaongea kuhusu mwana mpotevu. Lakini Yesu kwa makusudi kabisa alimweka na kaka yake pale, kaka wa mwana mpotevu. Kumbuka yule baba pale, baba wa mwana mpotevu anaoongelewa pale ni Mungu pale, sio baba wa duniani. Kwa wale ni wana wawili wa Mungu. Mmoja ameondoka kanisani, amemwacha Yesu, ameenda duniani. Alafu mwingine amebaki kanisani, bado ni muamini, anakuja ibadani, bado ana mahusiano na baba yake, hajawahi kuondoka, anafanya huduma, anafanya kila kitu. Lakini baada ya mdogo wake kuondoka akarudi, Biblia inasema mwana mpotevu alivyorudi akakuta mdogo wake anafanyiwa sherehe. Biblia inasemaje? Inasema kwanza akakataa kuingia ndani, akasusa. Hizo ni tabia za Mkristo mchanga. Mkristo mchanga ni mtu anayesusa. Cha pili, anamlaumu babake. Anamwambia, baba, mimi nimekutumikia kwa miaka hii yote, haujanipa mwanambuzi nifanye sherehe na rafiki zangu. Lakini huyu mwana wako ambaye ametumia mali zake na makahaba, yeye alivyorudi umemfanyia sherehe. Sasa kumbuka hapo anamshutumu babake, anamwambia babake, wewe sio mtu ambaye una usawa. Wewe ni mtu ambaye ni unfair and unjust. Sio mtu wa haki. Wewe una upendeleo, umempendelea mdogo wangu. Sasa huyu kumbuka ni Mungu. Kumbuka ni Mungu. Hivi kweli Mungu hana usawa? Mungu sio Mungu wa haki. Kwa anamshutumu babake kwa sio wa haki kwa sababu hamjui babake. Yaani anaishi na babake siku zote, hajawahi kuondoka nyumbani, lakini hana mahusiano na baba. Haujui moyo wa babake. Angekuwa anaujua moyo wa babake, angemwambia, baba, wewe ni mtu mwenye rehema sana na huruma. Yaani mdogo wangu amefanya yote aliyoyafanya, lakini bado umempokea. Kumbe hata mimi siku nikikosea, wewe ni baba ambaye nikirudi utanipokea. Lakini alikuwepo nyumbani, lakini alikuwa hamjui babake. Ni sawa na Mkristo ambaye yuko kanisani, hajawahi kuondoka, lakini hamjui Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tunamjua Mungu kwa kukaa naye, kwa kutumia naye muda.
Mungu unaujua moyo wake, unayajua mawazo yake, unajua kile ambacho kiko moyoni mwake kwa kukaa naye. Kwa kukaa naye. Huyu kaka wa mwana mpotevu, kwa sababu alikuwa hana muda na baba yake, hata haki zake alikuwa hazijui. Baba yake anamwambia, mwanangu, kila nilicho nacho ni cha kwako. Yaani yeye anakula mihogo. Kumbe angeweza kuchukua ng'ombe achinje yale. Lakini hivyo ndivyo ambavyo Mkristo ambaye hana muda na Mungu alivyo. Hajui haki zake. Ataishi maisha ya kushindwa kwa sababu hajui neno. Hajui kile ambacho Mungu anasema kwenye neno lake kuhusu yeye. Kwa unaweza ukawa Mkristo, lakini kama huna muda na Mungu, hautajua Mungu ni ukoje, moyo wake ukoje. Hautajijua wewe ni nani, na hautajua haki zako katika Kristo ni zipi. Kwa sababu hayo mambo unayajua kwa kukaa na Mungu. Kwa kukaa na Mungu. Kwa bila muda na Mungu utaendelea kuwa mchanga kiroho. Yaani kaka mwana mpotevu alikuwa ni Mkristo mchanga. Japo alikuwa ni kijana, alikuwa amekaa kanisani miaka mingi hadi ni amekuwa mtu mzima, lakini alikuwa ni Mkristo mchanga. Unajuaje kwamba alikuwa ni Mkristo mchanga? Kwanza hata upendo alikuwa hana upendo. Anamwambia baba yake, huyu mwana wako, sio huyu mdogo wangu. Yaani hataki kujihusisha na vitu vinyonge. Sema huyu ni wa kwako, sio wa kwangu. Anamwambia, hujanipa mimi mwana ndama nifanye sherehe na rafiki zangu. Anajiangalia yeye mwenyewe. Na Biblia inasema upendo haufanyeje? Hauangalii mambo yake wenyewe. Yeye anaangalia mambo yake. Kwa hiyo alikuwa amekaa muda mrefu na Mungu. Amekaa nyumbani, lakini alikuwa bado ni mchanga kwa sababu alikuwa hana muda. Alikuwa anafanya kazi. Hata hapa alikuwa ametoka shambani. Lakini hatukui kiroho kwa kufanya kazi ya Mungu. Lazima kazi tufanye. Lakini tunakuwa kiroho kwa kuishi wanafunzi. Kwa kuishi wanafunzi. Kwa hiyo nidhamu za kiroho zitakufanya usiishi maisha ya kushindwa. Usiishi maisha ya kushindwa. Namalizia. Usiishi maisha ya kushindwa. Na unajua, kwa kutokuwa tuna ufahamu sahihi juu ya baba yake huyu kaka wa mwana mpotevu, hiyo tu yenyewe ilimzuia. Ilikuwa ni kikwazo kwa yeye kufurahia haki zake kama mtoto. Unamkumbuka yule kwenye wale watu watatu Yesu aliowasema, wale waliopewa talanta, yule mtumwa mbaya yule. Alimwambiaje Yesu alivyorudi? Alimwambia, mimi nilijua kwamba wewe unakusanya bila kutawanya. Kwa hiyo nikaenda hii talanta yako nikaifukia. Kwa hiyo na wewe utagundua kwamba huyu mtumwa mbaya alifukia talanta yake kwa sababu naye alikuwa hamjui Yesu. Alikuwa hamjui Mungu. Hivi Mungu anakusanya pasipo kutawanya? Kwa ukimwelezea Mungu hivyo inamaanisha tu kwamba humjui. Kwa na yeye alikuwa hamjui Mungu pia. Kwa nidhamu za kiroho zitakufanya ukiziishi nidhamu za kiroho kama mwanafunzi wa Yesu anayekuwa, itakusaidia hata vipawa vyako na karama zako usizifukie. Uziishi na kuzifanyia kazi ili ziweze kuwa na matokeo. Ziweze kuwa na matokeo. Nidhamu za kiroho pia, kitu cha mwisho, nidhamu za kiroho zitakusaidia usiishi ukingoni. Unajua kuna mtu anaishi kwenye ukingo kabisa wa kurudi nyuma duniani. Yaani ni Mkristo ndio, lakini akipulizwa tu na upepo anaangukia duniani. Kwa sababu anaishi ukingoni kabisa. Lakini ukiwa mtu anayeziishi nidhamu za kiroho, ukawa mwanafunzi wa Yesu anayekuwa, kila siku utakuwa unasogea mbali na ukingo. Utakuwa unasogea mbali na dunia, unazidi kumkaribia Mungu. Unajua Samsoni alikuwa na upako sana. Lakini Samsoni alikosa tu nidhamu ya kiroho inayoitwa maisha matakatifu. Kwenye Waebrania tulisoma kwamba Biblia inasema Yesu alisikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Sasa Samsoni
alikosa nidhamu ya kiroho inayoitwa maisha matakatifu. Na kwa kukosa hiyo nidhamu ya kiroho, Samsoni akawa anaishi ukingoni. Yaani vitu vyote ambavyo Mungu alimwambia asifanye, alikuwa ameanza kuvigusagusa. Kwa mara nyingi tukiongea kuhusu Samsoni, tunaongea kuhusu yeye kukatwa nywele zake. Lakini hicho kilikuwa ni cha mwisho. Kuna vitu vingine alikuwa ameambiwa asifanye, alikuwa ameshaanza siku nyingi. Kama mnadhiri wa Mungu na kama kijana wa Kiyahudi, alikuwa hatakiwi kuoa mtu wa mataifa. Lakini ukitana na Samsoni, wanawake wake wote ni wa mataifa. Hata huyo Delila, unafikiri binti wa Kiyahudi angeweza kumtoboa Samsoni macho? Angeweza kumuuza? Angemuuza kwa nani wakati yeye mwenyewe anamtegemea amsaidie kwenye taifa lake? Kwa Samsoni alianza kuvunja sheria alizopewa. Samsoni kama mnadhiri wa Mungu alikuwa hatakiwi kunywa mvinyo, hatakiwi kunywa divai. Lakini hebu angalia hapa Waamuzi 14 mstari wa 5. Waamuzi 14 mstari wa 5, Biblia inasema ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakateremkia Timna, wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna, na tazama, mwana simba akamngurumia. Samsoni hatakiwi kunywa divai. Na hadi hapa tunakutana naye, Biblia haisemi kama amekunywa divai, lakini tunakutana naye kwenye mashamba ya mizabibu ambako ndiko divai inapotengenezewa. Kwa bado hajanywa divai, lakini amesogea, yuko kwenye maeneo, yuko kwenye eneo la tukio pale. Ni sawa na mtu ambaye alikuwa mlevi kabla hajaokoka, alafu bado stori zake saizi ameokoka anaenda kuzipigia baa. Huyu ni mtu ambaye amesogea ukingoni. Amesogea ukingoni. Sasa ukiishi ukingoni utaporomoka siku moja. Siku moja utaporomoka. Kwa hiyo nidhamu za kiroho zinakufanya ukae mbali na ukingo, ukae mbali na dhambi. Samsoni alikuwa hatakiwi kugusa kitu kilichokufa. Lakini hapa huyu mwana simba aliyemrarua, alivyoenda akarudi akakuta kuna asali pale. Biblia inasema akachukua asali akala. Kwa kuja kusema siri ya nywele zake kilikuwa ni kitu cha mwisho, kwa sababu alikuwa ashasema vingine vyote. Huko kulikuwa ni kuporomoka, kwa sababu alikuwa tayari siku zote anaishi ukingoni. Kwa nidhamu za kiroho zitakusaidia usiishi kwenye ukingo wa kurudi nyuma duniani. Uwe Mkristo ambaye anaishi maisha ambayo yana matokeo, maisha ambayo yana nguvu, maisha ambayo yana mguso. Profesa wangu mmoja alinipa huu mfano, na nitamalizia na huu ambao ulinisaidia kuelewa hii kanuni. Aliniambia, fikiria wewe una lori lako ambalo linapeleka mizigo labda kama Iringa huko au Mbeya. Kwa hiyo linapita ule mlima ni Kitonga. Unapita mlima wa Kitonga. Kwa hiyo unatafuta dereva. Unatafuta dereva ambaye anaweza akaendesha hili lori. Wakaja madereva wawili ofisini kwako. Kwa wewe sasa unawafanyia usaili upate mmoja. Kwa ukawauliza wote wana vyeti, ni madereva wazoefu. Akaja dereva wa kwanza. Ukamwambia, sasa wewe ukifika kule kwenye mlima, ule mlima mkali ule, utakuwa unaendeshaje hili lori? Anakwambia, bwana, kwanza udereva mzuri ni udereva wa kujihami. Kwa mimi lori nitakuwa naliendeshea pembeni kabisa, mbali na ukingo. Mbali na ukingo. Yaani ikifika mahali hata nikiona kuna magari mengine naweza hata nikasimama. Bora nichelewe lakini mzigo uwe salama na lori liwe salama. Ukamaliza. Anakuja dereva wa pili sasa. Unamuuliza, na yeye ana vyeti vyake kila kitu. Unamuuliza, wewe kwenye ukingo kule utakuwa unaendeshaje? Anakwambia, kwanza mimi hapa kingo ndo vitu vyangu. Yaani mimi kingo ndo napenda. Yaani hata gari yenyewe nimejifunzia kwenye kingo. Yaani kuna muda gari nisipoendeshea ukingoni hata nitasinzia, naweza hata nikagonga huko pembeni. Kwa lazima kuna muda hata tairi moja inyanyuke kidogo, hapo ndo ninapata, ndo na enjoy, hata safari nafurahia. Akanambia, kati ya hawa wawili ni yupi ambaye utampa kazi? Kuishi wapi? Sasa kuna mtu ambaye huyu dereva unamshangaa sana, lakini utakuta maisha yako ya Kikristo ndo unavyoyaishi. Mahusiano yako ndo unavyoyaendesha.
Yaani ukiguswa tu kidogo umeporomekea dhambini, kama Samsoni. Samsoni anaishi ukingoni, yaani mambo yote aliyoambiwa asifanye ashafanya yote, yaani bado moja tu ambalo angeminywa vizuri hivi. Nafikiri angekuwa hajafanya mengine, labda huyu Delila alivyombana sana, labda angemwambia labda ukinipa pombe nguvu zangu zitaisha. Labda angemwambia ukinipa chakula kinachotoka kwenye mzoga, kwa sababu vile vitu vingekuwepo tayari, lakini akawa ashavimaliza hivyo. Kwa hiyo ilibidi lazima aseme kile kimoja kilichobaki. Kwa hiyo nidhamu za kiroho zitakuweka mbali na dunia pamoja na mambo yake, zitakuweka mbali na ukingo. Hebu naomba tusimame. Najisikia nimalizie hapo mchungaji. Natamani tukatumie muda mfupi tumuombe Mungu. Tumie muda mfupi tumuombe Mungu. Wewe ni mfalme